Welcome back to Stanley the Prince TV. If it's your first time to visit Stanley the Prince TV, please make sure that you subscribe. Wiki kadhaa ambazo zimepita tuliweza kuona yule kijana ambaye anafahamika kama Vincent Boya ambaye aliweza kusaidiwa naye Jalango kuweza kulipa rent ya nyumba yake, akiweza kujitokeza na kusema kwamba yuko tayari kuweza kumregeshea Jalango pesa zake ambazo alikuwa ameweza kumpatia akaweza kulipa rent. Na tuliweza kuona kwenye ile video aliweza kusema kwamba amempea Jalango masaa 48 ndipo aweze kuendea zile hela za kwake. Lakini tuliweza kuona kwamba haikuweza kufua dafu kwa sababu Jalango hakuweza kuendea zile hela zake vile yule kijana ambaye anafahamika kama Vincent Boya alikuwa anataka. Kunayo screenshot Vincent Boya ameweza kushare kwa mtandao wake wa Instagram kwamba ameweza kumtumia Jalango pesa zake zote na Jalango ameweza kupata pesa zake, na ameweza kusema kwamba thank you so much Jalango, I hope now you have your money back. Kwa hivyo indo screenshot ambayo ameweza kushare. Hebu ingia kwenye comment section uweze kutupa maoni. Je, unahisi ni vyema kwamba vile huyu kijana alikuwa anasema kwamba Jalango alimwambia vibaya wakati aliweza kumsaidia, ama unahisi huyu kijana ni kiki tu alikuwa anatafuta ama anataka kumharibia jina Jalango?